Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Natumai umeshatazama sehemu ya kwanza na ya pili ya muendelezo wa hii video kabla ya kuja kuangalia sehemu ya mwisho. Ikiwa kama wewe ni mgeni katika hii channel na unahangaika sana kupunguza mwili bila mafanikio, ama unatafuta mbinu rahisi za kiafya za kudhibiti ongezeko la mwili ama kula kiafya, basi uko mahali sahihi. Tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kisha gusa kengele iliyoko pembeni yake kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Sehemu ya kwanza na ya pili ya hii video tulizungumzia kuhusiana na carbohydrate pamoja na protini. Na leo hii tutaenda kuzungumzia sehemu ya mwisho ya virutubisho ambayo ni fati ama mafuta. Sehemu ya kwanza na ya pili ya hii video tulizungumzia kuhusiana na lishe, ambapo tukafahamu kwamba lishe ni chakula ambacho tunakula kila siku na namna ambavyo kinaenda kufanya kazi katika miili yetu. Na lishe hiyo ndiyo inayotupatia virutubisho ambavyo vinahitajika na mwili ili kuweza kuendesha shughuli za kila siku. Virutubisho hivyo vimegawanyika katika maeneo mawili: virutubisho makro na virutubisho mikro. Virutubisho mikro ni virutubisho ambavyo havihitajiki kwa wingi katika mwili wa binadamu. Virutubisho ambavyo tumeamua kutilia mkazo ni virutubisho makro, kutokana na kwamba ni virutubisho ambavyo vinahitajika kwa wingi, lakini pia unaweza ukapata virutubisho mikro ndani ya hivi virutubisho makro, ambavyo vimegawanyika katika sehemu tatu: mafuta, protini pamoja na carbohydrate. Sehemu ya kwanza ya hii video tulizungumzia kuhusiana na carbohydrate, wakati sehemu ya pili ya hii video tulizungumzia kuhusiana na protini, na katika video hii tutazungumzia kuhusiana na mafuta. Hakikisha umeangalia sehemu ya kwanza na ya pili ya muendelezo wa hii video kabla ya kuja kuangalia sehemu hii ya tatu ili uweze kuelewa mada yote kwa ujumla. Nitajitahidi kutokuwa technical sana ili kila mmoja aweze kuelewa vizuri hizi mada. Kwa sababu kwa namna yoyote, ikiwa unahitaji kupunguza mwili salama, ni lazima ujue kuhusiana na virutubisho. Mafuta ni virutubisho lishe ambavyo huupa mwili nguvu, joto na kusaidia unyonyaji wa vitamini zinazotegemea mafuta, ambazo ni vitamini A, D, E na K. Mtu yoyote ambaye yupo katika safari ya kupunguza mwili, akisikia neno mafuta katika chakula, anapata ishara mbaya. Inafurahisha, lakini ni lazima kula mafuta kwa sababu yanaupa mwili nguvu na pia yanasaidia unyonyaji wa vitamini A, D na E. Unapokuwa umekula mafuta, yanapofika ndani ya mwili huwa yanabadilishwa na kuwa fat soluble. Sawa sawa na ilivyo kwa protini, huwa zinabadilishwa zinakuwa amino acid. Carbohydrate huwa inabadilishwa inakuwa sukari. Kabla ya kwenda mbele zaidi, tufahamu kuhusiana na neno cholesterol. Cholesterol ni dutu za mafuta zinazotengenezwa kwenye ini. Tunahitaji cholesterol nzuri ili kujenga seli za mwili. Ila cholesterol inapozidi mwilini inasababisha amana ya mafuta kwenye mirija ya damu. Huu ni mfano wa mirija ya damu. Kuna aina mbili za cholesterol. Kuna cholesterol mbaya na kuna cholesterol nzuri, kama unavyoziona hapa kwenye dashboard. Cholesterol mbaya inaitwa low density lipoprotein, ambayo ni LDL. Hii huwa inahifadhi mafuta katika mirija ya damu. Wakati cholesterol nzuri inaitwa high density lipoprotein, HDL. Hii inaondoa ama inachukua cholesterol katika sehemu mbalimbali za mwili na kuzirudisha kwenye ini kwa ajili ya kuondolewa mwilini. Natumai kutokana na maelezo haya tayari umefahamu kuhusiana na cholesterol. Kuna aina tatu ya vyanzo vya mafuta. Kuna vyanzo vya mafuta yaliyojaa, vyanzo vya mafuta yasiyojaa pamoja na trans fat au mafuta aina ya trans fat. Nimempendelea kutumia hiyo trans fat kwa sababu ili muweze kuelewa kwenye lebo. Kwa sababu kwenye lebo mara nyingi yanaandikwa kwa Kiingereza hivyo hivyo trans fat. Unaweza ukajiuliza napataje mafuta yaliyojaa kula vya mazao yote ya ng'ombe, ikiwemo nyama, maziwa, cream, lakini pia tunapata kwenye keki, tunapata kwenye biskuti mbalimbali, tunapata kwenye mafuta ya chikichi, tunapata kwenye mafuta ya nazi, tunapata kwenye tui la nazi. Vyote hivi ni vyanzo ambavyo tunapata mafuta yaliyojaa. Lakini vyanzo vya mafuta yasiyojaa tunapata kwenye samaki, parachichi, olive oil, kwenye karanga, na pia tunaweza tukapata kutoka kwenye rapeseed oil ukiachana na olive oil. Haya mafuta yasiyojaa yamegawanyika pia katika sehemu mbili. Mafuta yasiyojaa aina moja
na mafuta yasiyojaa aina nyingi. Ni vema kupunguza matumizi ya mafuta yaliyojaa kama unahitaji kupunguza mwili au kuwa na afya nzuri ama kula kiafya. At least kwa mwanaume anatakiwa asile zaidi ya gramu 30 kwa siku ya mafuta yaliyojaa. Na kwa mwanamke hatakiwi kula zaidi ya gramu 20 kwa siku ya mafuta yaliyojaa. Na kama unataka kupunguza uwezekano wa magonjwa ya moyo, ni vema kupunguza matumizi ya mafuta na kutumia zaidi mafuta yasiyojaa. Kuna ushahidi kwamba mafuta yasiyojaa yanasaidia sana kupunguza ongezeko la cholesterol mwilini. Mafuta haya yasiyojaa yanapatikana kwenye vyanzo aina mbili. Kuna vyanzo pia vya mimea na pia kuna vyanzo vya samaki. Vyanzo aina mbili vya mafuta yasiyojaa. Ni vyanzo vya mafuta yasiyojaa aina moja pamoja na vyanzo vya mafuta yasiyojaa aina nyingi. Vyakula ambavyo unaweza ukala mafuta yasiyojaa ni pamoja na olive oil na rapeseed oil, kuna avocado, almond, kuna korosho. Mafuta pia ya pamba na alizeti yanaingia katika hili kundi. Kwenye upande wa mafuta yasiyojaa ya aina nyingi, tunapata pia rapeseed oil, olive oil, karanga mbalimbali, pamba, tunapata mafuta ya mahindi. Hivi vyote ni vyanzo vya mafuta yasiyojaa ya aina nyingi. Vyanzo vya mafuta yasiyojaa aina nyingi pia na vyenyewe vimegawanyika katika sehemu mbili ambapo ni omega 6 pamoja na omega 3, ambapo katika hili kundi la hivi vyanzo vya mafuta yasiyojaa aina nyingi ni vyanzo omega 6, wakati omega 3 inapatikana zaidi kwenye samaki. Kuna omega 3 na omega 6 ambazo mwili wenyewe hauwezi kuzijenga. Kwa hivyo itakubidi ni lazima uzile kutoka kwenye vyanzo vya omega 3 na omega 6. Omega 3 yenyewe inapatikana katika samaki kwa wingi. Kuna vyakula vingi ambavyo vya mimea ambavyo unaweza ukapata omega 3. Lakini ni vema kupata omega 3 kutoka kwenye samaki kwa sababu samaki ina omega 3 bora zaidi kuliko ambayo inapatikana kwenye vyanzo vingine vya mimea. Vyakula ambavyo unaweza ukapata omega 3 ukiachana na samaki ni pamoja na parachichi, yai au kiini kile cha yai, broccolis, blueberries, soya. Tukiangalia aina ya mwisho ya mafuta ambayo ni trans fat. Trans fat ni mafuta ambayo yanatokana na vyanzo vya mimea, lakini yanapitia hatua ya kuwekewa hydrogen kwa uchache na kuyafanya yawe magumu. Kuna aina mbili za trans fat ya asili na trans fat ya mafuta ya mimea yaliyotiwa hydrogen kwa uchache. Trans fat ya asili inapatikana kwa uchache kwenye nyama na bidhaa za maziwa ya ng'ombe. Mara nyingi trans fat inayotokana na mafuta ya mimea iliyotiwa hydrogen kwa uchache inatumika sana kwenye bidhaa za viwandani pamoja na mahotelini. Hii ni kutokana na kwamba mafuta ya trans fat yana unafuu wa kutumia, lakini pia yanasaidia sana chakula kukaa kwa muda mrefu alafu na kutopoteza ladha. Kwa mujibu wa research mbalimbali, mtu mzima hatakiwi kula zaidi ya gram 5 ya trans fat kwa siku. Ni nchi nyingi sana zinakataza matumizi ya trans fat. Lakini kwa sasa viwanda vingi sana vinajitahidi sana kupunguza matumizi ya trans fat mpaka kufikia chini ya 0.5 ambao ni sawasawa na 0. Vyakula ambavyo vinaweza vikatupatia trans fat ni kama hivi vilivyo. Hasa vile vya supermarkets na mahoteli. Kwa mfano, popcorn tayari kwa kuliwa, siagi mbalimbali, keki ambazo ziko tayari kuliwa, kuna bidhaa mbalimbali za makopo, biscuits mbalimbali na vyakula vyovyote ambavyo ni fast food. Kwa hivyo ili kuweza kutambua kwamba bidhaa hii ina trans fat ama haina, ni vizuri kutazama katika label ya nutrition. Mfano huu hapa. Hii ni siagi ambayo inatumika sana. Kwa ukiangalia katika hii lebo, unaweza kukapata kujua taarifa zote za mafuta yaliyopo kwenye hii siagi. Kwa mfano, unaona kuna omega 3 fats ambazo tunazihitaji kama vile nilizoziongelea. Ina ngapi? Ina mega gramu hiyo. Kuna omega 6 hapo, mega gramu hiyo, lakini pia kuna trans fat hizi hapa ambapo ni chini ya 0.5. Kupitia lebo unaweza ukajua kama hayo mafuta yana trans fat au kama hiyo bidhaa unayonunua ya chakula ina trans fat, unaweza ukajua. Muona na inaandikwa kabisa trans fat. Hii inapelekea kusema kwamba watu wengi kwenye nchi zinazoendelea haswa Afrika, watu wanapokuwa matajiri au wanapopata pesa nyingi zaidi,
ndivyo wanavyozidi kula vibaya, tofauti na watu ambao hawana uwezo mkubwa. Kwa sababu mtu ambaye ana uwezo, hana uwezo mkubwa, hana hata muda wa kuingia supermarket kupata vyakula ambavyo vimepakiwa. Nakuta mtu anaenda ananunua keki ambayo iko tayari, ananunua mkate ambao uko tayari, ananunua vyakula vya makopo, mabiskuti, makripsi, vyote hivyo viko tayari. Unapokuwa umenunua bidhaa yoyote ya kiwandani, jaribu sana kutizama nutrition facts ili uweze kujua nini kimewekwa humo, na kama kuna trans fat utaweza kujua kupitia nutritional fat. Licha kwamba tumeona kwamba trans fat inapatikana kiasili, lakini pia inapatikana viwandani, trans fat pia unaweza ukaitengeneza nyumbani kwako bila we mwenyewe kutarajia. Unapokuwa umetumia mafuta ambayo ni ya mimea, yale mafuta ukayapasha zaidi ya mara tatu, yale mafuta yanageuka kuwa trans fat. Mfano ni kwenye kukaanga. Kwa mfano unakaanga chips. Umekaanga chips, baada ya kukaanga yale mafuta tayari umeshayakaangia mara mbili. Mara ya kwanza ni kutoka kiwandani, kama waliyapasha kwa joto kali, hiyo ni mara moja. Mara ya pili ni wewe utakapoenda kukaanga chips kwa mara ya kwanza. Yale mafuta ukiyarudia tena kwa mara ya pili baada ya kukaanga chips, hiyo itakuwa ni mara ya tatu, na ndio itakuwa mara ya mwisho ya kuyatumia hayo mafuta kabla hayajawa trans fat. Utakapo yatumia tena kwa kuyachemsha kwenye joto kali tena kwa mara ya tatu, tayari yanageuka yanakuwa trans fat. Na ndio maana tunaweza tukala trans fat hata kwenye mahoteli madogo madogo ya mitaani, ama kwenye vyakula vinavyouzwa mtaani, maandazi, kwa sababu yale mafuta, samaki zinazokaangwa mtaani, kwa sababu yale mafuta huwa wanayarudia, kwa hiyo yanabadilika na kuwa trans fat. Yalikuwa ni mafuta mazuri ya pamba, lakini ile kuyapasha katika joto kali yanayabadilisha na kuwa trans fat. Tuende tukaangalie umuhimu wa mafuta au fat katika miili yetu. Fat inatumika kama kilainishi kinachosaidia kufyonza vitamini A, E, D na K. Hivyo basi tunapokuwa hatuna mafuta ya kutosha mwilini, kuna hatihati mwili hautoweza kufyonza vitamini A, E, D na K. Lakini vile vile fat hutumika kama hifadhi ya chakula, kama ambavyo tumeona katika protein na carbohydrate. Protini na carbohydrate inayokuwa imezidi huwa inageuzwa kuwa glucose, na glucose hiyo huhifadhiwa katika maeneo mbalimbali ya mwili kama mafuta. Mafuta hayo huwa yanatumika kama nguvu endapo itatokea hakuna nguvu ya kutosha katika mwili. Vile vile mafuta yanatumika kuupa mwili joto. Vyanzo vya mafuta huwa vinapata taarifa ya kuanguka kwa joto la mwili. Kwa hivyo huwa vinajichoma ili kutengeneza joto mwilini. Vile vile mafuta yanaupa mwili nguvu. Na mafuta yasingekuwa hatarishi, basi ingekuwa ni chanzo kizuri sana cha kuupa mwili nguvu kushinda hata carbohydrate. Unapokuwa umekosa mafuta ya kutosha katika mwili, kuna hatihati ya kupata upungufu wa kinga mwilini, kukosa afya ya kucha, nyusi, kope, na vile vile nywele. Kuna hatihati pia ya kupata upofu, lakini kuna hatihati ya kupata ugonjwa wa ukavu wa ngozi na magonjwa ya meno pamoja na fizi. Utakapokula mafuta zaidi ya kiwango kinachohitajika kwa siku, kuna hatihati ya kupata ongezeko la kolesterol katika damu. Ongezeko la kolesterol linapokuwa limezidi katika mishipa ya damu, ongezeko la kolesterol mbaya unasababisha damu inashindwa kupenya vizuri kutoka kwenye moyo kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hivyo inakupelekea blood pressure, ambapo inaweza ikakupelekea pia ukapata kiharusi ama stroke. Ukiachana na hivyo, matumizi makubwa ya mafuta katika chakula yanaweza kukupelekea ongezeko la mwili ama unene wa mwili, hasa matumizi makubwa ya mafuta yaliyojaa. Kama ambavyo ilivyo protini, kama ambavyo ilivyo carbohydrate, kiwango kinachokuwa kimezidi cha carbohydrate na protini huwa kinabadilishwa kuwa glucose na baadaye kuhifadhiwa kama mafuta. Na hivyo hivyo katika mafuta yanayokuwa yamezidi yanahifadhiwa kama mafuta katika sehemu mbalimbali za mwili, ama kukupelekea unene uliopitiliza. Baada ya kwamba tumemaliza kuelezea aina zote tatu za virutubisho, kuna virutubisho ambavyo vinategemeana, ambavyo vitakusaidia wewe kupunguza gharama ya kununua virutubisho vingine. Kama unaweza ukala kirutubisho kimoja ama ukala virutubisho viwili, ukawa umejipatia mafuta, protini, carbohydrate, vitamin, maji
na madini. Kwa mfano haya maharage, maharage yana carbohydrate lakini maharage pia yana protein. Mayai yana fati na mayai pia yana protein. Kwa mfano hii ni samaki, samaki ina protini na samaki pia ina fati. Mfano mwingine ni parachichi. Avocado ina fati, protein, lakini pia avocado ina carbohydrate. Kwa kuna vyakula ambavyo vina mjumuiko wa virutubisho zaidi ya kimoja. Kwa hivyo kwa watu ambao wanataka kupunguza mwili, ni vema kuchagua vyakula ambavyo vinakuwa tajiri wa virutubisho ili kupunguza kiwango cha chakula unachokiingiza kwa siku. Tukirudi kwenye faneli yetu ambayo inaonyesha kiwango cha virutubisho ambavyo tunahitaji kuvila kwa siku, tunaona kwamba kirutubisho cha mwisho kabisa kwa kiwango ni kirutubisho mafuta yaliyo na afya. Kama ambavyo nilivyoelezea awali, mpangilio huu wa kula sio kwa kila mtu. Unategemea na afya, unategemea na taarifa zako, unategemea na mahitaji yako kama ya kupungua ama ni ya kutaka kula kiafya. Lakini kwa ujumla katika mlo wako wa siku, kiwango cha carbohydrate laini inatakiwa kiwe kikubwa, kikifuatiwa na kiwango cha carbohydrate ngumu, kikifuatiwa na kiwango cha protini, kikifuatiwa na mafuta yenye afya. Katika kutaka kupunguza ongezeko la mwili, unatakiwa ule kwa mpangilio huu, lakini una balance kulingana na mahitaji yako, kwamba mahitaji yako kwa muda huo ni kwamba unahitaji kupunguza mwili salama. Lakini hakuna namna unaweza ukaepuka kula virutubisho hivi vyote endapo utahitaji kupungua salama na kiafya. Asanteni kwa muda wenu. Tukutane tena katika somo linalofuata ambalo litakuwa linazungumzia digestion na metabolism, mmeng'enyo wa chakula. Baada ya kwamba tumeshafahamu kuhusiana na virutubisho vyote ambavyo mwili unahitaji, tutaenda kuangalia vile virutubisho vinafanyaje kazi katika miili yetu na kusababisha tuwe na afya nzuri ama tuwe na unene uliopitiliza. Na baada ya kumaliza mada zote hizo mbili, tutahamia jikoni. Nitawaelekeza namna ya kuandaa vyakula mbalimbali vya protini, vya fati, vya carbohydrate na vyenye vitamin, madini na maji ili kuweza kupata mwili wa matarajio yako. Asanteni. Bye bye.